Mwanamke wa bwana harusi ziwizi tano na ana maguni mararu ya tole zianikali wa madaya ya reyo Togo mwenye ngongu kiki ya mwana Ushahidi ziwiziraru na ana maguni mararu ya tole Wawo na zunguni wa landa. Mbele. Wali. Eee, nijua. Sobasha mbili. Sora. Towe loza. Sikema usha ilizuka. Ho. Kutuka wararu. Wili dongani ni mato wawo. Eee, nopitali. Nusafana maulida zivishenda. Siani tabao. Sinado uzama. Sikema kekatosa. Manje vye zivitan siani tabao. Sobe o azar, você já está com o meu contato. O burrão do abadá, se me engomilhe, se ali jabau. E cá nem o meu dinar, sim. O milhão de olores, já não é. Tem uma linha cacida, sim. O burrão anamdi, se o meu natsano. Sayano. O anamdi. E capa para baixo. É o do burrão anamdi, o meu natsano. Girani. Majirani lialishiwi na guni la tole zianikali wa mada ya welema Lameri lialishiwi Lameri zianikabau lialishiwi Miltiateki lialishiwi zianikabau Kwa kwa haya Lialisiwisi ni Naguni natole wani wafuaya ndawa Bavu mwa ukanite Wazaya Wazaya Haa chabanga Haa waumba ni wawuseni Chabanga kwa kwa haya wa Seni mwini huo Na kwa kwa haya kwa swali ha Mwasi Kwa nundu wabaye Latengwela mbaba halawi Muhammad Abudele utuwa limoni kiwalo Kuyo Ndeli latengwela kiutu Tinyika Muhammad Abudele Inikiwa Muhammad Abudele Tengwela kiutu lila Taila vialishuna matena matamu Inu ndo wafahara inikeswali ya mwasiyahu Au Muhammad Abudele Nabo eta sivili lialishiwi tinikabao Nabo maflera lialishiwi tianikatumana mbali Nabo e jandavuni lialishiwi tianikamsa mwoma Eradio lialishiwi tianikabao Ashinia Ya, han? Radio. Hadimul masjidi jami. Hadimul masjidi tini kaswali ammasi ode umtuo. Fatiha ya mzadi. Fatiha ya adim lana o tini kaswali ammasi. Ya, sidi ya kota. Ata ya nuwa. Baba danga ubali. Sinika sakamu wasi ya kire niyo. O ipote parol. Al imamu shafi'i rabi allahu anu. Ya wongi mnifuwele cheneyo. Abora ha, emana huka jambu ya kirungu. Nani ya huwa nwasa ni kajakungula Nani ya huwa nwasa ni marumi kajakungula Kwezi Nana wanaseda mwini kwa chakungula Kajakungula Ndele kufu Na hema na huwa sade Ziwishenda
Madam, can you want to have in order to Zima? Halinde, the Fugula Hosade, Siwishenda, Namabuni Madame Yatuan. Halima Buni Madame Yatuan. Halima Buni Madame.